Taarifa za kuogofya, kushtukiza na kushangaza mpenzi mtazamaji zimeweza kutufikia kwenye jumba letu la habari mapema leo hii. Ni kwamba wanahabari sita wameweza kuzuiliwa na kukamatwa kwenye vituo vya polisi. Ni taarifa za habari ambazo mpenzi mtazamaji inaendelea kukuletea, kukupeperushia moja kwa moja kwa njia ya kina tena kutendeti zaidi. Lakini kikubwa zaidi mtazamaji wangu, na kuomba ukumbuke kusubscribe. Hujambo na karibu. Wanahabari sita wamezuiliwa na vikosi vya usalama vya Sudan Kusini kutokana na kanda za video zinazoonyesha rais wa nchi hiyo akijikojolea. Shirika la kutetea uhuru wa vyombo vya habari limeripoti. Clip hiyo ambayo ni video mtazamaji iliyorekodiwa wakati wa hafla rasmi inamuonyesha kiongozi wa Sudan Kusini Salva Kiir akisimama kwa wimbo wa taifa. Mtazamaji wetu, kumbuka hapo awali alikuwa hajui kama doa likitanda kwenye suruali yake na bwawa la kuogelea miguuni mwake. Kamera inageuka ghafla baada ya Salva Kiir na wasaidizi wake kuonekana kutambua kinachoendelea. Siku ya Ijumaa, kamati ya kulinda waandishi wa habari CPJ iliweza kuripoti ya kwamba wanahabari sita wa shirika la utangazaji la Sudan Kusini SSBC walikuwa wamezuiliwa na huduma ya usalama wa taifa ya nchi hiyo kwa tuhuma za kutolewa bila ruhusa ya kanda hiyo. CPJ ilinukuu ripoti za vyombo vya habari na watu waliozungumza kwa masharti ya kutotajwa kwa majina yao. Iliwataja wafungwa hao kuwa ni mkurugenzi wa jumba la kudhibiti Joval Tombe, mwendeshaji kamera na fundi Victor Lado, waendeshaji kamera Joseph Oliver na Jacob Benjamin, mwendeshaji kamera na fundi Mustafa Osman, na chumba cha kudhibiti fundi Jabek Ruben. Mudoki Mumo, mwandishi wa CBJ Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, alisema kukamatwa kwa watu hao kunalingana na mfano wa maafisa wa usalama wanaotumia kizuizini kiolela wakati maafisa wanaona kuwa utangazaji haufai. Niki mnuku Mumo, mamlaka inafaa kuachilia bila masharti wafanyikazi hawa sita wa SSBC na kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi bila vitisho zaidi au vitisho vya kukamatwa, mwisho wa nukuu. Muungano wa wanahabari wa Sudan Kusini UJOSS, ambao hapo awali ulikuwa umekanusha ripoti kwamba wanahabari walikamatwa kutokana na video hiyo. Na hata hivyo mtazamaji wetu, muungano huo uliongeza kuwa ikiwa kuna kesi ya awali ya utofu wa nidhamu kitaaluma au kosa, basi acha mamlaka iharakishe mchakato wa kiutawala au kisheria kushughulikia suala hilo kwa haki, uwazi na kwa mujibu wa sheria, mwisho wa nukuu. Iki mnuku mfanyikazi wa runinga ya serikali ambaye jina lake halikujulikana wala kutajwa. Tovuti huru ya habari ya Sudan Post iliripoti kuwa polisi walikuwa wakimtafuta mwandishi wa habari aliyerekodi ajali ya Salva Kiir. Afisa wa SSBC aliambia chombo huru cha redio Tamazuji kwamba mtangazaji huyo hakuonyesha kanda hiyo. Video hiyo ilisambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii mwezi uliopita na kuzua maswali juu ya hali ya afya ya rais huyo mwenye umri wa miaka 71. Hivyo basi mtazamaji wetu, na kufaa kutawala taifa linalokabiliana na migogoro, njaa na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini pia ilizua mjadala mkali kuhusu maadili ya kuweka picha hizo kwenye mitandao ya kijamii na madai ya kukosa huruma kwa mzee. Salva Kiir ameitawala Sudan Kusini mtazamaji tangu uhuru wake wa mwaka wa 2011, urais uliogubikwa na mpigano na kundi lililojitenga na Sudan's People Liberation Movement na kusababisha mamia ya maelfu kuuawa na kusababisha unyanyasaji wa kingono, ukandamizaji dhidi ya upinzani na ufisadi wa kisiasa. Hakuna uchaguzi ambao umewaifanyika nchini humo tangu Salva Kiir aingie ama kuingia madarakani, ingawa kura imepangwa kufanyika mwaka wa 2020.
na 4. Mtazamaji wetu, ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu sana na kuhakikisha ya kwamba tumekuletea, tumekupeperushia moja kwa moja kwa njia ya utendeti. Lakini kikubwa zaidi, mtazamaji wangu, na kuomba ukumbuke kusubscribe na kutoa maoni yako hapo kwenye comment section. Hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi. Kwa sasa nakutakia kila laheri na uwe na wakati mwema.